Tukiwa bado tunaendelea kuomboleza kifo cha Purity Wangeci, mwanafunzi wa Kenya Institute of Mass Communication, aliyeuliwa na mpenzi wake anayejulikana kwa jina maarufu kama DJ Flex. Habari zinazoibuka hivi sasa ni kwamba kuna ujumbe fulani ambao Purity Wangeci aliupokea kabla hajafariki. Kulingana na rafiki wa Purity aliyezungumza na wanahabari, rafiki huyo anadai kwamba Purity Wangeci alipokea ujumbe mfupi kupitia simu yake kutoka kwa mwanadada fulani asiyejulikana. Ujumbe huu ulikuwa unamuomba Purity Wangeci amsihi DJ Flex amrejeshee mwanadada huyu zile hela ambazo alikuwa amemhadaa siku kadhaa zilizopita. Kulingana na ujumbe huu, inadaiwa kwamba DJ Flex alimhadaa mwanadada huyu shilingi 1070. Na hapo ndipo huyu mwanadada akazungumza na Purity Wangeci kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yake akimuomba amuombe mpenzi wake amrejeshee hizi hela. Hapo ndipo Purity Wangeci akachukua ujumbe huu akampelekea DJ Flex na akamuuliza ikiwa madai haya ni ya kweli. DJ Flex hakukana hayo madai, alikubali. Aidha akasema kwamba angependa kufichua mambo mengi zaidi kwa Purity Wangeci, that is if they could meet and talk even more. Na kulingana na huyu rafiki wa Purity Wangeci aliyezungumza na wanahabari, alidai kwamba kabla Purity Wangeci hajaaga dunia, walipita mahali kwenda kwenye ofisi za NTSA kuweza kuchukua driving license, na hapo ndipo akachukua akarudi pale jijini Nairobi. Purity Wangeci akachukua gari la kuelekea eneo la Kirigiti, Kiambu. Na baada kuwasili kule, kulingana na huyu rafiki wa Purity, wanadai kwamba Purity was supposed to be back in the house at around 5. But unfortunately, baada masaa haya ya Purity kuwadia ili aweze kurudi kwa nyumba, Purity hakuweza kurejea kwa nyumba. Na hapo ndipo rafiki wake akaamua kumpigia simu, na hapo ndipo DJ Flex akashikile simu na akadai kwamba wako safarini na Purity Wangeci wakielekea eneo la Naivasha. DJ Flex aidha hakukubali rafiki wa Purity yazungumza na Purity kupitia simu hiyo. Masaa kadhaa baadaye, Purity alipatikana akiwa ameuliwa na mwili wake kutupwa kwenye kichaka fulani. Mwili wake ulikuwa na visu ama alama za visu kuonyesha kwamba aliuliwa kwa kudungwa visu, sio? Na habari pia inaendelea kufichua kwamba hivi sasa makachero wameweka wahalifu hawa, that is DJ Flex na marafiki wake ambao inaaminika walimsaidia kufanya kitendo hichi cha unyama, hivi sasa kwa baroni na kesi inaendelea kufuatiliwa. Ukiangalia kuna video pia ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii ya familia ya Purity Wangeci wakiwa wanaendelea kuomboleza mtoto wao. Na kusema kweli, mapenzi hukua magumu kusema kweli. Kwa sababu hivi sasa, all this is as a result of an affair. Na pia inasemekana kwamba postmortem is about to be carried on Purity na wataweza kufichua chanzo cha kifo chake nini haswa. Anyway, keep it locked kama kawaida. This is Plug TV, your number one infotainment channel. We'll be back with so much more. Bye-bye.